Na familia moja inayoishi kwenye shamba lenye utata la Mudhera katika kaunti ya Nakuru inaishi kwa hofu baada ya polisi kuvamia makazi yao hapo jana na kukamata watu watatu akiwemo mwanafunzi wa kidato cha pili. Familia hiyo imewalaumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi walipoharibu makazi yao na kurusha vitoza machozi kwenye nyumba moja walioivamia. Ruth Sarmui Chesenge ana mengi. Maafisa hao wanasemekana kuwasili katika eneo hili mwendo wa saa 9:30 alfajiri walipovamia nyumba hii kwa kuvunja lango kuu kabla ya kurusha vitoza machozi. Ilikuwa gari mbili ya polisi. Askari ambao walikuwa kwa hii compound walikuwa approximately, hata kama ilikuwa usiku, kulingana na zile tochi ambazo walikuwa nazo, ni more than 20. Kwa sababu hata sasa mimi kama ni suspect, bibi yangu haimaanishi ni suspect, na kijana wangu haimaanishi ni suspect. Kando na kutumia nguvu kuingia kwenye nyumba hiyo, maafisa hao walivunja bodi ya dari na madirisha mengine baada ya kufanya msako ndani ya nyumba na kuchukua baadhi ya stakabadhi muhimu. Hii nyumba ikaliki, matiaga simejaa, makaratasi zangu zimefurugwa, sijui alikuwa anatafuta makaratasi gani, na makaratasi cheti zetu za shamba hiyo siko kwa wakili zetu. Baadaye maafisa hao wanasemekana kuelekea kwenye boma linalopakana na makazi haya, wakavunja lango kuu na kuwakamata watu watatu akiwemo mwanafunzi wa miaka 16. Na wakamtishia bibi wake kwamba anapoongea watasamgonga hadi atabike damu. Kulingana na kamanda wa polisi wa Narok Kaskazini, watatu hao walikamatwa kwa kuhusika na mauaji yaliyoshuhudiwa kwenye shamba hilo tarehe 25 Machi. Huku akieleza kwamba mwanafunzi huyo wa umri wa miaka 16 aliyekamatwa ameachiliwa, ametupilia mbali madai ya polisi kutumia vitoza machozi. Hakuna tear gas kulitupa kwa nyumba. Huku kesi dhidi ya umiliki wa shamba hiyo kati ya familia ya Mbiu Koinange na Mpoe ikiendelea mahakamani, familia ya Mpoe inaomba serikali kuwadhibitishia usalama wao. Maisha yangu yako hatarini na watoto yangu na ya mandugu zangu. Kesi siko kotini ya wenye wanasema shamba si yetu. Hatujakataa kuongojea ruling. Ruling ikitoa ni sawa. Ruling ikitubakisha ni sawa. Nana kijana yangu kino amekufa pale. Nana kijana yangu mbele. Mimi naomba serikali hapana punguza watoto yangu. Hakuna kitu amefanya. Ya haki ndio imepekenia. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.